juru jama bandia mkombeni musuke sejara. Iko mundi rati zivu kwa muno hoja sivindisho. Kukoni wano kutendia mwosha mahara no msiki za muno gobeba. Vamwe kugobeba, vanasi kucho gobeba. Potumbu na chamuramba muru kutamba kongoja kujoza uchimonya. 22 kurume Juliet Jarabaza na Peter Chamisa. Pamurindiro kurindira hero kujaya panyika. Vananyamu kutando kutikati podira zenyazo hari zemere padara mombe. Happy birthday tapiwa Chamisa. Chivumdara na madala ya gonyeti kuya kwa imu kana jokita na vumachavire. Muka zichaga zikabaza machakana na sata piwa yako kuya mbo zisha iwi. Kutamba akefo mbo chukoroda anda nengororombe. Happy birthday tapiwa Chamisa. Ini zime nyezo mkoma na andizicha uri. Asika na moto odase moto kunza wazizi siwa chupa chipukanya primary ni secondary. Chigawa kabato nange murambinda. Asika na zo kunza wabuti siye ina andi imo mnyayai. Oti karuda utongore guiso mvrayo mngai. Zaye wapo shungu paya na uneti kwese. Murapika achida zikakona gorobori. Asisa nikakupira kupenya sikuto tanga kwao. Seri kwe saza kuno murivo. Nguwa kaya kawandia zekuta impera saa ikwani. Chototo ngo chema engineer pa kutoda mchato. Rudende isu motu koka senatu. Apa hapo pa hapa mbromo pa aruna. Asika nasi isu varenyu msharuwa. DJ inga akwadase zia za moho fari lewa batu wa Jehova. Doda mfare kusika makanga nwa zita mkuru. Happy birthday tapi wacha misa. Happy birthday. Udoro sunyu mucho unama 00 General Fire Koloso. Baba Junior Mpasha Mrombo. Franganga Frankesto. Yes sir. Happy birthday tapi wacha misa.